Si tulikuwa? Nani alipewa soda? Wewe ndio ulipewa soda. Wewe mbona ulinyimwa ndevu? Enda unyoe bwana. Na sasa kwa sababu ulipewa, mbona huku ni gawia? Siku kawia kwa sababu nani siunge wewe? Ngoja. Bwana. Kaisho! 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 Shetani! Ya. Kumbe ni wewe. Sasa utakuita, wacha niongee na ndugu yangu hapa. Kaisho, how are you? Na mimi uko na blaa leo umetoa bi sana. Hey! Nionjeni kidogo. Soda ya mwenzio usilambe mdomo wasi. Ah nilambisha soda mkwake. Hii ni jana wenda complicated drink ile tu. Unajua nimetoa wapi soda? Nimetoa wapi? Si kuna watoto wanachanjwa huko. Ah? Kwa maana nimevaa kinyasha. Unachanjwa unapikwa soda, unachanjwa unapikwa soda. Hii ni yangu ya sita. Na ulipata hiyo soda sita sote? Mali ya kwanza nikaenda na long, ya pili nikaenda na ile vest ya kichungi, ya tatu nikaenda na koti, ya nne nikaenda na shati, ya tano nikaenda na kofia, hii ya sita nimeenda na kinyasha. Sasa nataka kunisaidie miwani niende chapa pora. Na mba yako ukivaa miwani utakaa memo ama screenshot. Hii ni ndio boss. Ndio maana utapata. Kaka line yangu imejaa kwa kaka ngumu makwaka, nilambishe soda. Na bado itakuwa lami. Na sauti? Sauti ukipiga huko unafinya. Kwanza wewe usha qualify. Hiyo sauti yako iko na mpepo ni ya mtoto. So niende kule kama mtoto. My name is Maxwell. Njoyo. 7 years old. Njoyo. My sex is no. Njoyo. Ah hapo hapo watakufukuza. Watoto watoka hawajui hiyo mambo. Si nimesema no. Badimbono useme. Eh. Kaka basi nisaidie soda nilambe nini. Na usikunywe yote. Sawa. Chacha unataka aje? Acha mimi yako basi nisaidie kinyasha basi niende nichukue yangu. Mbumizie kinyasha. Ningekupea kinyasha nina makonjo hatari huko ndani. Naonaje? Pest and diseases juu ya soda. Unasema pest and diseases na uko nani sufficient advantage?